Hebu wewe wafikiria, ingelikuwa baada ya Mtume sallam, masahaba kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba, itoshia kitwari wapige, hii dini ingefika hapa? Fika kitwari. Hebu fikiria Abu Bakar, piga, piga. Wewe una wazimu wewe. Akili yako nzima wewe. Hebu fikiria masahaba wacheza cheza, wewe una akili wewe. Atoshika kitwari wapiga, yule apiga kelele, ushawahi kutasawiri hivyo?